Mango
ne mite nori nyoto ya. Kagipwana lingwa, asigi gatke. Kagipwana lingwa, waye asige toroige. Wale kagipwa biberuro, waye zengai neta chezo. Ota iberur tangwa, waye negona gipta ya toya. Kagipwana lingwa, asigi gatke. Kagipwana lingwa, waye asige toroige. Bye bye, bye bye, me tole bye bye, bye bye, ole bye bye, bye bye, bye bye, ole bye bye, bye bye, me. Kago pata yung Jehovah, Jehovah nabo nyenda, Jehovah nabo kabeguret. Kimi tayong karuno nabaran Jehovah yung besune kung kimi kagani, ogay ay niya Jehovah. Ungo yama ko ishit na mitay nyo na tumda Jehovah na walaak cho. Ara ko kuswami yung Jehovah na sababoy ganyo. Na wang malole ine na nailat ko ichot. Malole jine Jehovah. Tahi cho kubota kaya kapuru Jehovah. Kubota wakot wukwit kesoy Jehovah ko belurit na inegay. Ala Jehovah mitigay kasinit sige nyori Jehovah ko belurit na bunun. Mete kesa Jehovah na ngololwe chagi kune ke ngolol chige chupa iman. Amake mokchini ke Jehovah kobeluret na bunun. Ko kobeluret ke nyoru ngote tonon yang tayong. Ake ngalaleng chomnyit. Ke ngalaleng toloshit. Ke ngalaleng goshinyit. Ke kere Jehovah yemech nyendong. Arakasa konor choto tukul dayong. Tohu kubotej. Ake kwesu kubotej. Ara kungoi baba mai uwe jaya kia la tol tai tu chotu ku poni chotu ku miare tilionu tik chorono keso ai ku kuit kaniset keso ai si ai ne miye Jehovah ara ko kesa ele ungol pun ye toro natet ama keso ai tik tokol engai ne dap keso priso tande nyo amen Kasi mura na rin niyo, dahi wa nangu, kaya ako pa nangu, kaya ito, mura nang lasang to. Hindi ta ko talo na giwa. Ama na kamuan pa niya sa kaya. Okay? Tama na kamuan, kaya nga, may hindi nang kutiyo siwa. Kaya, si siya niyo bole bole, kung mga bole, Kau tu ni setap Samsung. Ijo rata gay Samsung kuah. Timna, kuge setap. Eng timna, eng timna listik. Enggak ngerti. Mana dia tambah je. Hey. Ah, itu kau seni ngerti. Kau ni ngomong si. Pantang ame. Boleh. Kau ni setap. Timna. Ayun, kamu tua tun. Jadi kamu nanti kuanda ni, apa apa ni, tu semua cipta. Enti bila tuju sihun, aku tengpi kau tun. Aki woi tun, lepas beristin. Aki lehi samson kuanda ni, kamu tua. Kamu apa nama kau? Okay, mana ni? Kuanda ni apa apa ni kau? Kibo Jehovah ngajantan apa? Tapi kyo, ramai orang. Agama macam ni tu, tuan ni, dia tak kuat. Jadi, semua ada, semua muni, kibo Jehovah ni gini kan. Pokok cewek tuan, ramet, makasih tuan, ramet, enam ke, kue kurtak ini. Menyo lu kutu ki ne ge was kimi ge ngaloli bo uni ko no ko sape ti ko ni choko ba ko bu to ni giti ni ni ko bi bu si ala ala bo kyo ala ka bla bo kyo ki bu tu lo ti ko bu son ara ni bi kyo ko se ti ti ge le ki ko ge la kwa ni o ma ti le ge to u ko ni or papa le ga bi ki to Thank you.
melakukan. Konge tanya musi nula kai, bukan dilaporkan. Mulai aku kamu lebih nyom ano, wah mulai ada lah, wah hari ini ada lah. Konge kan mau dilakukan yuk, kau beri lagi, kau beri. Mulai ini bikin tu salik, macam mana? Konge kau konge dia wow. Kamu mau dia lah, dia lambat. Kamu bisa jangan lambat, kau saya tu yang lima nerobi, lima membantu, lima juru, kamu lihat apa yang dah tu. Kau ini tu dia berkhayal begitu cara lima, lima dia naik dia. Ini boleh lah nuri, ini apa? Sedih juga, kamu kau itu. Jadi jumlah orang tu dikit ni Amerika. Ia lagi tak habis juga, kalau tak, ada lagi yang ada. Bukan nuri itu. Tu apa tu? Kamu yang orang sini lagu cumi bi, cumi bi tu ni, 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 ni juga saya. Dia amno kau itu mana di sini lagi? Pas kongko, kamu mau macam ni lepas lagu cumi dia kamu macam ni, kamu ni bawa mereka, sama kita pengen na, kita ni depan kita lalu mana pilih ni? Arah ini macam tu, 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 arah 医生做大部分的，给我就过两百年红棍，给我就没裂。因为现在现在这帮人有些人会包，一些来找人那个来找人的，哎，我们如果到红棍去，啊那，红棍，咦，我们从那个路啊，马人，没得个嘞，咦，我那都三年就，啊，我那三年过去，啊，三年过去，我那个是旅游，我那个没弄那个木偶，就那边没挂，把那搞住。 ผมมาวิ่งอยู่เองผมมาประมาณเท่าไหร่ล่ะอ่ะองค์แกงานอะไรเนี่ยอ่ะเป็นอะไรกันเกี่ยวกับองค์แกงบอยเชจูอ่ะบอยเชจูคุณจะมีลูกคุณจะเชื่อไหมอ่ะเป็นอะไรกันบอยเชจูอ่ะนะบอยเชจูโอ้โหว่ะคุณจะเจอสมบูรณ์นู่นนี่คุณจะรู้ทูมินเชื่อว่าเราคุณจะต้องสามีแกมาดูกันเลยแกมาองค์แกงอะไรมาเรื่อยๆบัส ก็วิ่งเอาก็สกุลไปกันอะไรที่ที่เนี่ยมันก่อนเนี่ยที่เดียวมันไม่นึกถึงเราเอ้ามันก็ควรให้เราควร Kosongkan gaya kapal le, cuy ni, apa ni? Kau ni, era waktu ni tu, aku coba mana, dan minta, ini, ini harus apa itu? Kamu tu, ini kau buat. Lawer awal jadi, ya, umur kita, mesti ada. Kalau kita umur tak kita, sebab mana? Mana? Maksudnya apa sebabnya? Kau yang kabur boleh. Asko, mesti lapor juga. Kau mesti cuci boleh, cuci cuci orang dah, mesti lapor. Kalau sih cakap sih boleh. Kita siapa? Lakukan sekolah, sudah digai, boleh kisah, boleh kita punya kotu, kita semua itu kita lakukan. Kalau era lagi bida je, era. Kalau baju makan lah, kemudian baju luar. Yeah, we're good. I'll do it if you're being here.
kita singgah di tangan kita jual, kok aku nak jual jenis ini? Kenapa? Karena kau tidak mau jual. Sama-sama. Enggak apa-apa tuk-tuk aja ke situ. Kesam gele. Kiki akan mengapa lagi on? Ini ke sini lagi kita nyai nara ke situ. Kesam gele tu lagi ni macam. Kecap ini yo. Taman apa yang angwan agangwan. Kumi. Jabatin juga. Jadi nak mahu aku kira awiyo, kau cuma mi tak fikir.
Cita kesom gak, tak cekin deh. Si kemarin gitu. Kotangnya mua gini. Mi. Kotanya berdua tak jisu kau betul tak kesedes. Khusus jisu lagi sih tinggi tak. Jisu tada. Kau mua gini. Kesete. Kata kau macam tanjung juga ni yang geger rupi. As. Kau besar macam je gini sini. Kualim betul, tapi aku, aku macam, agai kundo, agai kundo, kundo, nah, apa? Asalnya tiang jenis itu jual, kau kundo, kundo apa? Kegeri lagi kita ini kau kundo juga kundo, nah, nah, apa? Kau jual lagi semua, kau, ala, muda kau gaya yo? Kau, Kita mahu itu jalan reta lah kalau kita mereti, na apa? Sebentar dulu ni reti, erok mak mejaja jo, mejaja na apa erok? Yang aje tu kan, yang mau kuil gelar, tunggu lu reti, maka pasal nak kering lah tamka, ke kunjutanya. Amo, engkau tu kalau je mamin baje ko, amo engkau tu nyono ulo. Mijin mijio, semua kisah yang tu, orang itu orang macam ni kok, orang suara je, sah. Orang itu lagi kering kering kalau tua. Agi tu biju eh, apa orang yang angulin? Ras. Oh, yang kena nari nyari. Lu agak yang mau lah, tapi kalau kau tunggu, nak kau lancar lagi, biar. Jangan gitu. Kita pun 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 kita Kakak aku cuma. Kau meita dia, puis. Ayo tolong, begini. Bos ini kan, you know. Ah, as, ana culat no tak? Culat ke? Culat ke? As, bagai tarjio. As, kebanyun jam apa? Ano gonggo? Alami? Alami. Ni koko. Aye tu, ni kalau kita, ni. Arah, kau tu kau ni nak awak jual kiam apa? Kau macam kau kat kiam apa ngai apa ngai? Anu, mengelapur. Kira bapak. Bagus. Thank you.
day. Itu gulgulnya cuman tadi dosa dosa ayah bala bangun. Itu gulgulnya cuman tadi dosa dosa ayah dosa ayu nyolco ayah bala bangun. Itu gulgulnya cuman tadi dosa dosa ayah dosa dosa ayah bala bangun. Itu gulgu saji maitani kota josat ayah kota josat ayah baga bang mai maitan. Itu gulgu saji maitani awal gunyol jok ayah gunyol bang mai ayah baga bang mai maitan. Itu gulgu saji maitani duit got gait ayah kalejin barigo ayah baga bang mai. Itu gulgu saji maitani kota josat ayah oi buat goidu ayah baga bang mai maitan. Itu gulgu saji maitani ayah ara ñun abi de boen abamwa ñu ngi ndugo bu duge bamwa he ungi ki karati de tare oi Aja ke? Ya, apa jadi? Kita ke? Kita awal-awal tahu? Ah,
korupsi aku melihat negara ini. Ku kira ke ngalal di lantar jam 2 Desember. Desember. Lagi nampak macam ini nak tanya, dua buat sabab, saya kira dua buat masa itu. So, macam ini kira untuk ku, saya tak mengusir arah dagang mac, mengusir arah dagang mac. Sombok, wey ngarang. Wey. Anak aku nggak tahu tim di kubu ini di Desember. Lagi nama ibu nya di Desember. Intinya ni atau ini lah. Kenapa apa ini? Usia mui mabe ma. Sugi mui. Sugi cop sah gigi mui. As, bungkus. Kayak atau lagi macam garu. Kenapa mui? Aku ni voice hangat. Ni sawat nungong nanti nanti. Mau tanya, saya kata. Arai, aku ni voice hangat. Mungkin kita bawa di nak je, ibu nabi. Harau jula tin, pas. Bukan ni, bukan ni. Jamnye, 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 jam
Mamnye go tepsi nege ago tepsi nendet muraret samanet wonda negararan got missing negai ne nyini hey go etida got thamnyoga eni seria tara pulwan nega nyone sauti non asamma tenyi thamnyoga go tomge tau mengi jeto Netai goroga wese kongo igoya ni nyongo nyano Itaga tenga betere gita mimo giusino Otonge ta ungo nyane kumye aingi yo miske Tese kwanda nengongo nyine kovute ineberbero Singa lewe nai sogo lenda manak somu Poling wanda never vera busana guma ingengiyo Otas korago mwagole gai gai ge mengi monjago Osir ge mengo tagenge akwanda netibuletu Kenya lile bi kemitenge ngori Uymyanwagi gakpananda guboto abusnatetu Ebita indab nyoga nyun Asuka bitomo untuk tukul jatnye mulelany Semage banga nenge gotumge tau sabinyo Kunle kose it morning otionde nyin kwanda nengong Temwe nyagi gasano inye So mesa lago kya ge iste na busnate Age tile nesa efsi wotore ti mion wagi go Ayi ngetet konyonin menge si lago kye sereo Rani mego uat kinye gigo marigi timetu Ano imeta kinye rai ni gigo ikpoindit gitio Sige ger go somboga sige betu angilinigo si kwa genyorunda gitari go neteng ale chano Sige gerende piani asateng unje vindonyo abroni nambabo giso asi kwel kwele mungaro sige istimbananda Yalla na go manana go je bio sok cha miten limbaro retu mama Agamande aset kong aisi soy wanutam yogao Agimeteng alega bicho nyongo bute wanyano Ayjana na fitin na kapusa Sega kya makyega giege weki mungu ungoyo Ingyame neba munu nyangi geni neba gelatu Agonda chef kartan na mokita muayta wetam yoga gisabe gora Longi geni muay tat ne akwai Tumuite chenge nyeta Serete nyango imuti gingo iksiri ne nyano Mewege wanini baraste mamine rire nino Mewe mwabagi lizri tosi engonyo Atsa monome kego unono Enda setu ngaljame chamko meonge ibe gongongo Ayi ayi mwaji zenga na mwabule Records.
friend gae ke mitiran tundanya ongele ya nyinyo atara ila pe
Nyamaza ilitubata maombi na kwenye kofia wanaweza kusukisha jini kidogo ili tuheshimu mwenye enzi katika mbingu na nchi. Kwa majina natoka sisi Peter Arap Chepyeko, nimeokoka Kristo ni Bwana. Nina hakika ya kwamba siku moja Yesu akikuja sherehe kama hii kule mahali naitwa Rapcha, tutakuwa tukiimba na kuruka na kushangilia pamoja na malaika wala ambao walimtii Mungu. Kwa hivyo ni shukrani, hii ni dalili ya kwamba kuna siku moja tutakuwa na furaha katika Kristo atakapokuja. Basi na tu mahali popote unao unaweza simama na kuabudu. Baba Mwenyezi Mungu wa mbinguni, hii ni wakati mzuri Baba tuje mbele zako. Asante Yesu, ini dalili ya kwamba furaha kama hii siku moja tutakuwa tukiimba kule juu mbinguni na mashangilio mizuri. Asante Baba kwa
hawa watoto wetu ambayo kweli wametosanya vile jinsi tulivyo. Asante maana waliami haki, hawa kusema uongo. Maana kama wakasema uongo atunge kwa hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunapo shiandaa au kutamatisha sherehe hii, Bwana tutakushukuru. Asante Baba wa mbinguni, maana watoto ni baraka kwetu. Mungu wetu utuongoze, utuvavishe yale ambayo tujui, ili tuweze kuitimiza yale ambayo wewe unataka mwenyewe. Baba asante kwa kutii, asante kwa baraka, asante Mungu kwa neno ambalo lilikuja kwetu. Baba Mwenyezi Mungu, tunapoelekea sasa kuanza ibada hii, Bwana Yesu utusaidie yale ambayo tujui, utufundishe ili tuweze kuyafahamu hiyo. Na tunaomba yote kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa hivyo tunataka tupate ukaribisho kutoka, nimeambiwa Mbororioni tol elenzi ka kai ka kwabichu sanicho usagom tonno ngai ngu jepsirele amele jepsirele name maya ini anango amango ga ini jepsirele nyo kutchondo nai ame pendo nai bote bi ke meunu anango nyo ulage ngende ta opte pele mandago mogboga mandago bi jepsirele na toy nai nai na kurum ka bas ko mandago kuna nyone yula mingote a ko gnyuru ta ektibunu o mastab keyo o we pido pele amele belandana ginde o pelandu so embelegi kuye ki mo pikyo gole tunde zurbelon ka ota ele belon gara me keldo ot madame damuno damuno egram keldo ot madame o garam o ko ole biju pele tamenge jen mi belon ni tela o mi belon ni tela o mi ni tela ni kure ble ko o pa bele so mogu rago yo ago biju na san rato go dine saneju age ta ta kam go age to to kam san karibuni. Na msee kawaje nilipload, lakini asante sana tumasikia. Bas. Okay. Waje twende mbele za Mungu. Asukabidhi kasalia kwa Jehova. Kwa hivyo nataka nipe Pastor Mdany. Asukabidhi kwa saa. Ako taje baitio. Asukabidhi kwa kuone. Ingen ngela aje kutukul kugoribe Jehova. Awe bait pe tunda bara ne kogume je turur Jehova muno. Karibu Mr. Mdany. Sai shetu agi kone Jehova jamjine teng tayung. Ongo Jehova mo ka gitebi ko bote kungete goro ko gitebi ngun Jehova age kain ruto itnu ek ter ter age bunu tutu ko keter ter Jehova o ka ge ke Jehova mye indang ongo yago to ba ngala ne ta blok to Jehova eng chom nyu nyini ki to chom nyu Jehova nyini ki ragel mamie ko tep murana ne ge ye ji kuong Noto kuanda ni tore tindinyi Jehova. Konguno Jehova kongete yota uirani kuyo kishabuishoni asukubit kuturorini Jehova. Iturur Jehova ingi ya katukul na yoki ishene mie. Iboibo chini ngipsengwe. Kibaurian jini tukuk Jehova jukarara nagemeji keturorini. Baurian jini Jehova kutnaranik jo Jehova. Yaitu soti nyi aku ibu lapke yang wangku tenai segi. Aku ibu com nyi wangku tenai segi. Aku tunun yang kaya net, aku tunun yang mulion sing. Nota ni kok kune cece kebaiti ni kep kata yang. Asubit Jehova ke terorin. Ake mau kongkoi. Ake berur logo cu Jehova. Uberur segi. Uberur kani set. Uberur kok kwe. Kema kongkoi ake terorin Jehova. Ara kongoi mongolion teung Jehova ni mitai nyo. Mi kuboi cho tai ung Jehova nguno. Waka suwa che tinyo ngolion ni mece Jehova. E kongalal ing tai ung. Indo. Waka suwam ka liet. Waka suwam Jehova jame tap kei. Engi aga tukul. Ara kukusati ju tukul kei konor tai ung.
Ubata kungoi ngai netapta Yesu. Amen. Guru wa Yesu. Ninaitwa Joseph Chokech. Mimi ni mshiriki wa kanisa la AIC Kibungeni. Na mimi ni mchungaji katika kanisa la AIC Karas West Pokot County. Nilikuwa nakuja leo asubuhi. Na watu wa Pokot walisema nifike huko Samania kupeni salamu zangu. Mimi bwana karamu. Ana inani kuru na lukumu mkumbu kuku. Nashukuru Mungu kwa sherehe ya leo, tumekuja kukuza Mungu. Familia ya kuhui leo, Mungu katika taraja ingine, mbae umepatia na mtoto wemo rasmi. Familia yetu ya Kapsandana, mbae ni Belek, nashukuru sana kwa sababu ya siku ya leo kupokea msichana wetu. Huyu msichana ambaye uliwapatia leo alikuwa ni mwana youth na alikuwa mwana mtoto wetu wa Sunday School Kibulge. Na hivyo leo Chwan, hii ni siku kubwa ya historia ambaye naandikwa katika sherehe ya leo. Na ndugu wetu Chona, sijui Chona hata ungesimama hili watu wakuone. Kwa sababu watu Kibrona sasa wajui ni nani huyu. Hebu simama tukuone siku ya leo. Asante sana ndugu yangu. Kibrona leo umepata mrembo wa ajabu sana. Kimwangalia huyo mrembo ni mrembo wa ajabu siku ya leo. Na tunashukuru Mungu kwa kumpokea yeye. Hata wewe tukikuona, you are also a great children. Mungu awabariki kwa safari ya ndoa yenu siku ya leo. John, siku ya leo, John, leo ni siku ya ajabu. Fiola, oh, sorry. Najua kumbe kuna msichana mwingine ya naitwa John tena ya bande hii. So ni ya wote. Yola sikia, siku ya leo ni siku kubwa ambaye sisi tumekuja kukuweka mbele ya Mungu kukubariki. Sherehe kama hii ni sherehe ambaye tumekuja kukubariki mbele za Mungu. Joan sherehe, Fiola sherehe kama huu ni sherehe ambaye wasasi wako wanakubariki siku ya leo. Kararan la kwenyo amu igoiten ran sigigu agugoiten ngaberuret. Agot ngiwe gongung iwendi itinye lapkeyet ak itinye lolongyet nebo kaberuretab sigigu. Betutab ran Fiola kakibwao sikubit kuberur ngubaichinikab Jehovah. We have come to bless you and we send you with the blessings of God. You may not see the blessings of God that we are blessing you now. But the blessings of God is a gradual. You will see it when you are moving on in your marriage. John, ang or nilakwa na kanyo nukun nukugin ninyo ko yung lakpi yung ka mewe agiya ko kasunit yung we agiya ko lakpi yet yung beto tabran yon na we agi tet ka net nami yung gong kaso Viola yung ko yung mama nung agonyo ko ngete tugon ko bata baba no mong ako yo itelel mama no mong ko te chane ta pa prui ko poran ko telel ga prui amu gi telel mama no mong ko gi telel ngol yo ta cho ngom ngon ran yale so ko endara prui ran ne kanisa
Kamu mama nungguk nikita lelengan isa. Nai gula mama papa nungguk ngetuji ngewen di gas walelo lagi nikita lel mama kotoran lagi goitin ando we thank God for that. Buyaginye lagi tet kai net kotkoto eleman orang nelakuan naga tet kai neta kohi kotkoto. Nebalet, buyagi aku kesuwa neta aku gula oye. Inyo kesuwa gai. Kesuwa, nikile nonggewe ko lota, kutkutok miyake. Mi logoi, tau kesuwa nenggo bit kulek, ketep ke lupun mo naga suwe ju. Nata to mutu nu nita. Mutya, mutya. Age tep ke lam nata to dole. Mi kesuwe chata. Mabi unye kesuwa, tagu kesuwa. Ibaraj tagu suwe. Agot pi je bagenya si potong kosa de kule si sin jo trapatia nam beku sawa sawa. Please go and become a seed of a blessing in the place you're going. Yes. Let people see and say we thank God for you. Nebalet we agi anyinyi tu bebeng wan itu mongu. Mi logo itu pendi wanyinga tak lagi nunggu itu tak apa kowe kong wanit kata sekarang itu tenggelam. Oh, mbon ni ta. We ya ge anyinyi to go gumiat na batu gen. We ya ge anyinyi to go tum gumiat apori ama. Bro, nu ga me ta no le parnyo. Parne la pane. Ngar ngar. Meta ke tege nukuru, tage tege netangus, tage tege netabunu. Nusit lakwana ga liet yemi tuku bote. Meta ke muk tege nui, tage tege netangus. Mi tuum bisho, niki karnit nipakablai toria niki gure uzero. Walianza safari. Na nataka niwaambie leo nyinyi mmeanza safari ya baraka yenu. Na viona hii safari ni safari ya mbali. Wakati mwingine hii safari wanaenda paka wanakaa chini. Wakati mwingine hii safari wanaenda paka wanakimbia. Wakati mwingine hii safari wanaenda mpaka wanatembea. Lakini pia Rono katika hii safari kuna maadui. Hii safari ya ndoa kuna wengine walianza lakini leo wako nyumbani kwa sababu walikutana na adui na adui kawakonga hawako siku ya leo. Na katika hii safari ambayo nataka niwaletee siku ya leo kuna family moja walikuwa na sherehe. Mfalme huyo alikuwa naita Usero, alikuwa ameanza safari na mke wake naita Fast. Siku moja kaina sherehe kubwa. Na alipokuwa katika hiyo sherehe siku ya saba tunaambiwa mzee alikunywa divai akasikia choto fulani akasikia raha. Akasema jamani mnitie bibi yangu nionyenye nionyeshe watu usuri na urembo wako. Mwashurudi kapto baba lagi betu na batisap. Oya divai wala lani porta. Ubur sabo yote kule to ubur baba sabinyo barte nduyon. Barta barorin dai. Unik kerja di sini bau zero, agak cina belum memulai mukjizat mukbar tahu jam yang sokai, tapi nubuat mahu bar tahu itu kemau mahu apa kula, ajar, ni tahu kenyang mana, tahu, macam ini nubuat, waktu huyun falme, alisam zaman mulai temkawang fast nyonya share, Rono. Kwa hili kwa mbiye ndugu, siri ya kuwapendeza watu na kuwanyesha watu njuhi. Mto wangu, that is the greatest thing. Lakini wakati ya lipo itisha kuje,
badala ya kukuja kanuna akasema oh sikuji sikia hii sana Viola badala ya kusema tabu kursa boyo tulo obole jino wagonyo nakatanyone kwesha awin kwesha kuitirubot boyo kele jekala fast moyone Ngoa shuru tega tobo kule. Agi nare tanyun laitoriat. Agololio nare gengine nene. Potkongyat laitoriat. Pobetibin nige mwoe. Potkongyabik tige gurete adepaisa sopte king. Kolaragi mwoje nene laitoriat. Fiona sikia duimonja mbae itapunja wewe katika safari yako. Ni atui ambaye naitwa disobedience. Betu kachutun nyanda nige guret disobedience that is the time that house is destined for breakage. Ngoti kasegi migi kolyone tapungwe reverend sobule ngoti kasegi le meti nyogonu no. If you are obedient to man, don't get married. Betuta chutinji, tamirmirian neva disobedience, that is the time. There is an indicator that that marriage cannot go far. Kingo esha fast kinga gurge le jinyoyu esha aku kingo esha konyum nyandage nige gure nareke that is the dangerous enemy nami bunyon nukai turur gorik tukisi kobunyon nige gure nareke tukura engaresa enga and if you want to know henga is danger you had the D and then you get the word danger ui Dami gini kabar kori itu, mungkin kure nereko. Boga sakwe jino kure che Dr. James Mureti. Kotak tare no, nubana kuru. Kinge tak tare ini, tarik kama naksusi, rawe tap soko. Kikok nyopi cengkenya misma usai, ilikiam ne tak tare. Kinge tak tare, penyok sait nebo sebuhi kaburut celaku kik ayin nebo kure desli hak heilei kurut ke sumu kemeyo kaburut juga sumu utabi nende takoy terik kama naksesit kame kaya kaya kanur terik kama naksesit eng gelgel eng lebo kure buruk faham Kote ibit kulem nene kapit. Kwe unapir taktare ni mutum jesu. Taktare si mutum jesu. Taktare ni mutu wajabu. Taktare ya pusikia. Kuna vitu tatu inafanya taktare kuwa mutu siya ya kawaida. Ya kwanza, taktare si mutu ya kawaida. Kwa sababu taktare naweza kuambia wewe, toa mbuo na utatoa. Hata kama ni mtoto wa rika yako, una... Lejini ne mungore ige. Gid ne mumetebe maswale. Mucham jingwa tute ka apsarga lo lejta. Ine mu. Lagi nungkola pasta ine mu. Kola mwale mu ine mu. Nye geratan straight. Takari si mutia kawaida. Pasababu takari amepatiwa rusa na seria. Na serikali kusema huyu mtu ni mwenda simu na wewe ni mwenda simu lakini ngingi ati nyaka mbulu met nyaka chito kula vile huni chavi yu wajiji ya ratit sigeri mgoti ni tapia mga kele mgunu kaya chichi ngalichia jenzi iti umuchi kara taktara kuchikili metu mgoto kara kara Agakkan ribut nubunuh daftar nemuai kule yes we confirmed that this man has no psych problem so it deserves to be prosecuted. Dani.
lakini mulai daktari kokiger kele malentit mising ara biji bagoti noger ngalekwa kutok kone kakome kutok kaya yasikile kakome moja mujari ayo ngayelike kome kutok kone daktari we are satisfied that he's dead kutok kone mujari lakini narekwa cikoku kajibik kuka aja daktar nyo ko turur ko kompar narepek kegar gapci kegar korka let me tell you Rono the time anger controls your life that destination of your marriage ne tukuk kegering television rane mami betut ngutkoi lapta megeringe mami betut nyo wendi bikyok mega skela kabarti jebio zanyi because of anger that is controlled. Wiki ni kwa ingasi kwa nge chingpo kut siri kak chepyo se nyi kwa chepyo se ta kuru chepyo se nyi berjisi mo kuleji yo wame je ketiaka tena tina mo ya kwa sene lakwa chika wendi kulen lakwa meje babatap lako joke ngalal ichomnya nane Betoko ngalalus, patay kan nyara. Ako nang leso, itin ko tindoy na rin sa ete, ako kete. Ako get. Kaya ako tar ko kete. Ko chito kay kabanda. Ako ka bolis ako le. Katar chito. Katar. May bolis na tingan mo. Katar chito. Kingdom Kagawaj, Laitoria, Kulagilian! Konget, pik yung omen, sige gure, at the guys has to be Laitoria. Konyo, ako yung lecho zero. Kas karang oli ayo kong moji. Yung lecho zero. Hey! Mele ko lel, kitio fasti, ko lel uninye. Kalel fasti, ko lel jijitukul. Kalel jiboror yetukul. Ako mo tayo mo kas kebyo so kemengejen yok kejen kulo ka kurta last ka kurta la historia ko kur last ako esho ko mo pa na magite tabia yung kina mbaya ko kurso ko isyo ki ko mo kas tayo kebyo so amo mo ay kulo galengi ka kur la historia fast ko mo ano at wae ukita mimi si kuchi kuta tambia mbaya wanambuki sana Kole je mamo kan, kasar lima lada mamo kan. Kole je sa sa ilai korian dan. Amo male lu ni nyege lai korian, amo male lu ni nyege faste. Kole lu je ba ta che ji mi observas, ji mi bakpelias. Arai we lai korian dan. Kabe so maje, hey, ikas. Kabe so maje, ni puta ni ga se faste. Agi on, age je ngage, ne kai ge usiri nede. Age cheng age nagai ge usiri nende age cheng age nagai ge yola giro age cheng age nagai ge usiri nye gitra na ko tumbo riju ke mo age ge cheng age nagai ge usiri nende ge cheng age usiri Konget lai toria kong mo kole. Yes, togi regne, maya kunota. Keon fast be tunota. Melen kabun ni te decision lai toria. Kabun nubi kalak cipata ba dozin. Anggut te kucit ngeliata nota. Keker kap lai toria tau ser. Kami jam ngon viola lejin.
kunyot age ne basabari ngum kupunyon ngukure wrong advisors, wrong technocrats. Ulige warane viola. We be gaste, be gerte, agitem de biasa netego, agote bito kon sokateje. Lagin ningin namge, aga wrong advisors, nematya iya na gelejin ata sukuisin do aku na faita kuna cita putia biasara aku na wina cise mamia mutya misik katareni malakyo basta igutit ngalyan korom korye tikyo mukamaja mungo mutya kapisan. Aku terang nengko melge gap cikule, nemat janit, apa macam ngau nita wengi krono, kaswad nita orangnya. Oye kaswain, apa nang Wilfred mutu aku sirgak jawi wasanya, ma tarawat mau isi bili, ko social meet jago mau kelabul sekor ada friend. Uy, terang nih. Meo neti kwa longung baga agile sungut jabaro kaje da ngotarwigit no baen kugi kwa social media ya ba tem boyo nyago le aku post na ku berita kwa bara ko link le ora ni ta ni ora boyo nu kung ti le ni tap ke iwe ku bruno ku le ti nap ta ni ora ka ta ba to so ten jam ta ngale do ta ko bi mi bundi ni. Yo laga meda ngau nari jin me wati len bi toko ni tega kasheren ni tebai bai ni te len gongai lakwe nya huya gibor ni alak te ngau gula ha ntaka ngapa ko ai ka alas ka so sai no never but I've come to this function that is saying yes to you Kibrono. Naomba msimame nyinyi wawili na waume. Naomba mkuja. Tunyoshe mikono yetu kwa hawa wapenzi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu. Hawa Mungu wanaanza safari na ni safari Mungu ambaye atuchui umbali yake. Wanaanza safari Mungu ambaye kuna maadui katika njia hii. Lakini siku ya leo tukiwa watumishi wa Mungu ambaye ni wapakwa mafuta wako, tunasimama katika mbele yako siku ya leo Mungu kuwabarikisha. Na kwamba Mungu asitembee pamoja wao. Wasiende peke yao bila wewe Mungu. Bali henenda na wao Jehova. Obenda taklo huji Jehova. Amumai muji tegei bani. Orombani Jehova, mi chigito ya matar, mi chigito ya kuki wararach, ega mukta inda Jehova, baguguru ko batay mong, kela wendo tako batay check Jehova, agi kergong nya it ya ke tukul, kergong buni kalak tukul, kasom Jehova alesi nami check ingi umum negim, ingo luci check toge mong Jehova, ingo tebim nya indo mong Jehova. Ibari ceget Jehova, mat korar cik ya ketukul. Istem nyan wegin tainya, istem unyan di sekalak tukul. Agi ya meja kole tap kabirure mu, agi ngotei natu tap mat, agi goji kotunen so Jehova, kototun goi korar ye no, kototun goi pik Jehova, cegi konyit ye ngemoni. Aso cini ya te tamoe nywa Jehova, alas wegi ya te ne bakabirure. Kau ingat Jehovah, jadi jelaga ke lugu kejai. Kau sih jelaga Jehovah, jadi tinjau takaj. Kau sih jelaga, jadi tinjau Jehovah, the favor of the Lord. Father, I decree your blessings that no power of the enemy will attack them. I surround them with the power of God. That as they are beginning this journey, let the masses of the Lord be upon them. Encourage them when they are tired. Hold them when they fail. And make them strong all the time.
Kongo Jehovah menungung berona cik. Bisa aja nih gak perlu ikut Jehovah. Ang logok juga ngit. Kela Jehovah kau kuat. Oret tai tap kai fiola Jehovah. Bisa aja nih logok juga ngit Jehovah ke lawat ya kita kerja. Sukubit kau ikut logok coba kau berure. Kita yat ngowik tinggal berona cik. Ingat nih tap coba kau anda. Nebawe rit atau mirmirian netilin. Amen. Punya nih lipost. Hata wewe, mjungaji nikienda kutuma hii ujumbe umepeana leo kwa mtandao. Utajishangaa. Hapa jenge lengo lo. Lewa mubili, onge julgo lo. Onge julgo. Onge bye bye go lo. Wei. Onge gwati ne. Onge lengo ra. Onge bye bye yo. Onge gwati no. Wongo kwa tumise. Oh, wonderful. Maka nikaenda kuka. Nikuwa nataka kusimamu na kazama hii maneno. Kaa njini. Mzuri shinda. Ako kwa njini. Okay. Asante sana. Asawa. So, akira lakakwa kasarta, ameche nataka tuwe na nafasi ya kujitambulisha. Chamua yata, ameche kibarte kaya kitio kena ige. Siye itia, yekake na ige, kotor kengalal, bada yekake tilgegi. So, ameche atai Kristova, nataka nungaribishe Kristova kwa upande hiyo kwa nafasi ya introduction. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Bas mimi naitwa Simon. Christopher ndiye mwisho kuongea. Yeye ndiye ako na maneno mengi. So ajaje bunuwa master. Not paringo. Imwaga la kitele ngale kiborori yet tutatimbisa mara moja. So nataka niwaite familia wote. FC Reni tokol atestio. Ai. FC Renek tokol afoni yusila porta kabo jimi jun dabo tu what what you want to pas otone na ila jama me twita leo siku ya leo ambaye ni pen pen one step forward mama porta wapi watoto nje lako je afaso chero wapi kina nani wale wote Ama kwan, step one. Bas, we need to Ben. Yendio ametualika siku ya leo. Na yendio kwa familia, yendio mdogo. So, we need to Ben. Watoto yake ndio hawa. So, asante. Makofi kwa leo. Bas, nitapata na omuo kiaka ine ko Aini ni nyoni o ni game kai tokole, yokore ngap taroitich jom seyom kubu ambaye, wala wato to wote ni dawaita sasa, ni wato to wataroitich, alabo wengine sasa, wata kwa ya rotich, wata kwa ya jerutich, wata kwa ya dubrotich, tokole kumi yo tich tokole, pas, wato to kubu, pas, anu wato to ya jerutich, wengine ako nyumbani, mapo alaga, mika pik tokole akplaga. Mande di shule. Pas. Joseph. Joseph ame angekuja hapa lakini alikuwa na kashida kidogo. Lakini ameniambia nisalamie nyinyi wote. Baba ya huyu. Wapi wengine? Wapi? Pas. Wengine wachakuja. Wako umumu. Asanteni. Next, Joshua. Wewe naitwa Joshua. Mimi sasa kwa utaratibu yeye ndiye hapo anapata Joseph. Ndio huyo ana kijana yake huyo. Wengine hapo wapi wapi? Nje la kafenge. Kuja. Hapo. Wapi Morin? Hapo. Morin mkuja naye. Utakuja naye. Wapi, wapi, wapi kuni? Kuja, kuja. Bago wapi kwa kebani? Good, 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 good. Good, kuga. Hawa, ni watoto wa sangazi, mbaya napata Joshua. Wako pamoja. In fact, they are twins, ha?
nakobe kwa. So ya mwisho ni mimi sasa. Lakini ni si ya mwisho. Wapi familia? Ha? Hawa ni watoto yangu. Mama ndiye huyo. Nakobe kwangu basi. Aya. Sasa ile inapata ni big up. Ore. Onjo kya mi gugwa eno ni kore ndaro iti. So mi rotichu, mi cheru tichu, mi tok bro tichu. Ale dibo sok time apo dela. Nga gera ko. Poisi jo tokol kule jo kore nga ina jo a o tin wat wa pamela et. Dikya ma ko beta badare. Ba so mo kele ko ore ma no jo jut. Ha. Iki sobe jogor biga ba biga pope oh yes ama mai kama mai sipona ni yo biola alito ba baringo asubuhi mpaka saa hizi mnaona bila naenda hapo sawa kabisa so basta my part mbi basi yakwane bicho kama chaka ta kula gaine ta chiso ngai nei kagas ela gure pasta ero kita macis pasti entai ngong buka mama ya coba kagas dai nei kurin feola lagi ni kinga na jeje pur ko gongoi nasyukuru yo di jina ni mesia kwanza asante Mungu akubariki sana na chomba iko mimi ngalale tutaongea baadaye wacha ni waonyeshe chami hii yetu karibu inaogu mdule woy basi kujinde cheta fiola kuja muna ni team kubwa sana kukua sana yeye ako na miaka 98 mkiona akisimama hilo basi nikianzia ya mkubwa Kai Kiguren Mogi Girok Mogi yechu Kibunu kwa Mala kimito ane nirai Kure nga mugich Mogi bichu Ogu bichu Yon na mwanyi kwa rawa So Yeto kubi kalak Chuma mutinya ngal jecha Yegir kubi Lena mogi lagi nampadai Kita kuwa gitu Bas Wacha ni anzie mzee Chiboy mwenyewe uko ndio huyo mama ya first born wake ndio huyo alafu second born ndio huyo huyo ni third born kuna second born ambaye yuko pamoja nasi mimi ndio nafuata hapo mke wangu ndio huyo alafu kumbe kuna huyo pia sasa wenye wali Twitter jamii hii na naye mzee bado ni wetu karibuni basi kuna daktari ambaye ni dada yangu pia natoka tumepeana yako simu hii pia yako simu ya mwipie na hapa hivi anafanya kazi towe nipokuwa ndio huyu huyu ni kijana wa pili ini baba yake ndiye huyu kijana ya huyo mchukuria kwa haya huyu ni pia na mchukuria kwa ni wangu alafu huyu ni dada yangu pia anatoka huko Parwesa basi mchukuruni chuk mchukuruni haya mande na kwenda acha mchukuruni kwa paki kwanza jibe uja basi gogeri mchukuruni kuchuk togon kiberu lo kengai ne tapji oh anjum macam kare ne we we mepatika nampak kata wajubu barikiwa sana amen kasi amin itu mama Lisa baka ka mama ama iyo ilikuwa oh ya yeah. Yeah, ini ka mama mama ya Viola ningependa pia ni waite majirani mama mainyona oh wapi kina John mama ni baba Ben ambao walisama mama yetu. Picha ukure moyo.
yoni tunaita ni sawai wapi mama ni naita huyu mama sio ni kama ni mdogo mdogo mama yana asante pas kongwe wapi kwa pas kirwe ya nyone ko pika pokwe apika muju kwa togol kiongozwa na mzee wetu wa kanisa ambaye anaitwa Joshua Roti hata mitabadia hii kipasa nini kongwe ni kwa alika wote ujeni akwa ambaye ni mzee wetu wa kanisa katika kanisa letu la AIC Mujukwa yeye ndio alifundisha kwanza ama azemi hebu sema na kwa Joshua basi asante sana achoma katakutuko lengene tafti basi mitamuti penu njipongezi penu kwanza alikuwa mwalimu unatoka pamoja alikuwa nafundisha pamoja kabla penu kutibeti. So, kina yako sema kwa na chemsa? Bas, sante. Sante kapi kwa hii. Wako taktoko nga ina tapkeji. Bas, huyu pen. Rafiki yangu tulisoma na yeye. Class 1, baka secondary, baka tukawa walimu. Baka kakua kawaja walimu, kakuja hii. So, tulikuwa tumekaja ka area hii na yeye. Tumetebea, kwa Moipet, loo Moipet. Kwa tulikuwa nakuja hapa, kila siku. So, asante pen. Asante je huyu Yola wangenajaka ina nangumwa iji kongoi, kongoi lakwari lakwari aja lakwano kongoi kabisa mkike korwe asante sana asante guys, pass out mimi ni James Kandagor huyu naitwa James Kandagor ambaye ni rafiki ya Ben walisoma pamoja, nini, umesikia na kabla sija keti ya ingependa kusema jina yangu. Usiseme hiyo mtu naitwa nani? Sasa mimi naitwa Simon Roy. Nimekuelezea mbele. So, ningependa pia wakati pia nalitoka Baringo. Alikuta majirani wake wazuri. Ambao sasa nipiga bore, kibao livo moiben. So sitaketi chini kabla sijawaalika yule ambaye ni mwenyekiti. Wapi Serem? Serem, wala wanakwala wanaongoza wanakamati ya kari ya hii basi, magobi kwake basi huyu sasa nchalikaribisha pen hapa ndio nataka onyeshane basi hapa ndai, thank you sandi abari, abari zenyu zuri omune tamge basi mchalibi kakukwe umepe ngalumi wabate ito mika kukwe vamosok wabato ugele kichangu wengi na shukuru pigao makofi basi mnafikiri ni asante basi baji na reverend Jeviako na pasta basi huyo ni reverend yetu ni ribe ngokoni oye kabisa. So, sina mene mingi sababu saa inaenda, ni astani Mungu wa barikini sana. Asante. Mungu wa pesen kami wae? Urabakyo, parasirem. Sante sana parasirem. Asante. So, tunataka tuwede upande huu kuna Philip Kemboi. Lakini kabla ya hiyo, nataka niombe iwapo kuna bahasha ya kupatia zawadi Bayola. Nataka hizo bahasha sikaribie kwa sababu kuna watu watakuwa nataka kuondoka labda mapema. Na iwapo hakuna bahasha, pia unawezaeka hiyo kiti ya zawadi huko mbele, ndio mtu anaenda anasalimia yeye, akiondoka. Kwa hivyo nataka nikukaribishe, Philip Kemboi, achukue nafasi, wasemui, ya kutambulisha, kafsantana. Yes, kafsantana. Alafu pia kama kuna maji ya kukunywa. Aya, please, ama chapiga hapo kwe, chikapunuke kukabos, papatai. Majirani kutoka Kikabos tafadhali kuja mbele. Majirani mbio mbio tafadhali. Ongo ini jaga kago ngeja. Aya yetongo cha magisma. Majirani kutoka Kikabos tafadhali. Aende mkono juu. Eni. Asante sana. Alafu kuna marafiki ya Jonah kutoka Nairobi. Ya colleagues wa Jonah ambao mnatoka Nairobi, songeni mbele, mtambuliwe.
presence is highly appreciated. Yeah, karibuni sana. Dele alaini tafadhali. Anapea madam. Okay, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Okay, sisi ni marafiki wa Jona kutoka Nairobi. Marafiki wa Jona na Bayo. Sote tunatoka Nairobi. I hope nitapia kila mtu nafasi aseme jina. Yeah, speed tu namna hiyo. Pastor, mimi naitwa Mama Remi, natoka upande wa Kericho, Kerion. Bwana asifiwe. Amen. Inaitwa Reni Pitch. Jonani na kumungo karibu sana na kama nakulubia santi. Mimi naitwa Timothy. Jonani rafiki yangu wa karibu. Natoka na yeye ile upande ya nyumbani na pia tuko naye Nairobi. Yes, I'm Shadrack. Mimi natoka Iten. Rafiki Jonani. Mimi naitwa Koet. Natoka Kiplos. Mimi natoka Koet. Rafiki ya Jona, kutoka Nairobi. Na mimi naitwa Mark, rafiki ya Jona. Kwa jina ni Tyson, tunafanya na Jona kazi kura. Kenya hapa ndoto za kazi. Naitwa Jackson Katobu, mimi ni Meru, rafiki ya Jona. Habari yenu? Salama. Naitwa Mwirori wa Rugongo, nafanya kazi na Jonathan, na nimetoka Nyandarua. Karibu. Habari yenu? Salama. Naitwa Marcy, mimi ni colleague wa Ronald. Habari zenu? Salama. Naitwa Rachel Langat, na wako na Ronald. Naitwa Marcy, na wako na Ronald. Dennis Waidaka, Ronald ni rafiki. Naitwa Billy Koryo, natoka Iten, Jonathan ni jirani yangu Nairobi. Bwana asifiwe. Amen. Daktari, Nairobi ambazo zio. Praise God. Amen. I'm Abigail. Mwana hizo sipiwe. Amen. Kwa majina naitwa Keter. Yona ni rafiki yangu. Naitwa Andrew Kibet. Aya, asanteni sana marafiki wa Jona kutoka Nairobi. Ana iwe rupia. So, kanyo ka mama. Kaki kona nafase, ngalan. Aku komi kot ke kerori tumto. Kuka baik-baik tumpo isi jo kerori koi tokapsa. Aku ngakong koi. Aku kanyuru jo kone nyubo iyo nemi una. Anu bo iyo tetau. Aku manda, kong koi. Ara, maji kek ngakong ka sandini. Aku no paraka. Tepi negara aran mama. Sandi. Kong koi. Bada ya apu, ni nafasi ya sanya aja kecoka mama ni nyace. Watambue, waonyeshwe. Pas. Kemi tetayo, wasazi wakanyaka mbele. Wandae sigi. Baba na mama kuja mbeleni, mbele yao kidogo. Baba na mama. Wazazi wote tu nakuja kutambuliwa hapo. Tu. Kongete yu akoi mwisho yu kusikichache. Kongai. Kusikie. Aya sasa. Santeni. Wote. Kimita yu osengeshe kcho. Ak akwengwe. Asanteni sana. The next team no getting you. Tapi kabarnya, aktivik cok, akwanyik cok. Gero Viola, kukanyi ning lain dah. Anak tak kasut. Ayah, sante. Ya, sante. Ini dah ngecap-cap, kutuk itu. Nggak kesama ubo. Brian, kuja cukua microphone. Alafu wa mama wako kwenye kiti yako. Badala ya Baasha unapita tu huko mnasalimiana na yeye. Okay, na salimu wote. Mjambo. Hatujambo. Okay.
Wenye wako mbele yenu ni wachomba wa Jona. Tunataka nianze na kuokoa wa Jona. Sini. Hapo ni kuokoa Jona. Sasa mama Jona. Next ni Angles. Angles wa Jona, mama yetu. Okay, hawa ni Angles. Wengine wajakuja lakini wako na sisi. Na hawa ni Koko wa Jona. Asanteni. Next ni nduku ya mama wa Jona na nduku sister Saki. Anjo Saniego. Hawa ni mama wa Jona na okay, wote ni mama wa Jona huo. Asante. Next ni watoto wa jomba. Ni hawa. Ni wote pamoja na wake zao. Asante. Asante, asante. Okay, kuna nataka sasa tuende kipindi cha kukata keki, kwa hivyo na patia nafasi hii. Hawa mama kijana wetu, nikiwa sponsor katika kanisa hilo. Wacha mwenzangu akitambulisha. Bwana asifiwe. Amen. Tufurahi maana ni siku nzuri. Bwana asifiwe. Amen. Kila mtu aniwefia. Bwana asifiwe. Amen. Kwa wengine hivi kiburuna grace ongo. Kwa gaga siku kile kama mambo jona kwa sania. Amna sania gaga nyo. Kwa mtu amwa jona leti genyo la kwa ndio kupi. Mimi nilifunza viola na mjua vizuri sana. Viola, chukua position yako. Utakuwa shingo, Bwana asifiwe. Kichwa itabaki kuwa nini?
kichwa. Leo utakuwa position ya shingo. Kwa hivyo nafikiri tunawakaribisha kwa sehemu ya keki. Asante. Masio, tulikuwa tunajitambulisha mtukio tukiwa mbele yenu ni nani na nani. Nataka aanze, tutachukua muda mfupi Mungu akitusaidia. Nataka aanze kwa kufalisha wao sisi. Wasichana wetu hawataki kufalisha leso tena walichanuka. Nataka aina ya nguo ya kinachea. Mtajionea. Haya, mjiangalie CBC sasa. Ile CBC baba mbele ipo hapo iliachwa. Sisi wasee wamekubali kukupeana siku ya leo. Sisi tumeshuhudia kama kanisa na pastor amesema yake. Kita namesha na mwongra mecha lekin bilu ndenga leo da Jehova ngwangu ngoro. Ngeta ngi bita unenga leo da Jehova kotana bitu lebi bimu kanisa ta tubulge. Mewe agita bi gu agi kimi ba kanisa. Amede bi raga bi shangong ngelio ta Jehova amede te kong ngelio ta Jehova gi shangong ngelio ta Jehova. Ni baing amede ya bu chin sai. Amede ya bu chin sai suka bi ti sa chu kong ngu. Sa chu mona ngo chang ngu. Sa chu ba ba na ngo ma ma na ngo. Ak pi ga kong ngu tu kun ak wo kwet. Suka bi ko be urun Jehova. Ya ga yo bu na la bo chang mi tu kun. Kuma chu ko su kin le ta ta. So gusto sa kasan mo tayo gulay ito sa tayo? Kung may ito ka siya, ako may kulanda ka tabi guni. Karalang narandos siya mo ne. O may ngara na bayo. Nagkira sa mga dangkunyan. Nagkira sa mga dangkunyan. Oh,
are saying they are leading by example. Sasa kipindi kinachofuata ni kunawisha. Wananawisha mkono. Tunapoendelea kukata keki. Na kitana na msichana mwenye hapa hapa. Aona hao vijana wawili wameandaliwa. Tamani tena yule kijana tamani tena yule msichana. Kabisa tu. Kesi ya wifu tafuta yako sai. Ni uti wa afya ya familia na ndivyo Viola anavyoonyesha na kina mama hawa. Sawi alikuwa kijana wa kumpikasa kwa kanisa. Ndio tuendelee kukata keki. Tufunge macho na tuombe. Almighty name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen. Orange tutenye. Sawa. As amede charwenyo ko harchi akatiala ndetinda gege apa tai kidogo charwenza Africa charwenza Africa kata kata. Yeah, and I'm going to pull it.
Muda umekwenda sana.
wakati wa hapa pia wawe tayari. Mama tu wako. Aquí está la plaga, ¿sí?
Oh,
Yeah.
pia mpewe keki hapo ambacho utaweza nami. Wewe unaona ni nani hapa? Asante mshikaji, mtapewa keki hapo tu bado. Patia mshikaribia tu.
hapo sawa. Asante. Asante sana DJ. Kwa hivyo waje tupate nafasi wazee waje wasalimiane nao pia. That is why we get a nice set pulle mie go gonin surutik ke bot yoba yoba ak te no ki glas ne yoba te ada mi sen ko ga go dina ko ne ba le jin ne moy ko mie mi sen ko ba santa san a santa bi ki ama go fi kanisa Oh,
mafanikio sherehe hii tunasema asante na mafwe. Haya, kwa hivyo zawadi sasa ziendelee. Alafu jai jai naona iko sawa. Mtaingia tu saa hii. Mtaingia wageni tafadhali kwa jai. Mtaingia wageni time negative. Wisdom. Alafu mimi nitasaidia kupata zawadi. Mungu wako uko mzuri. Watu wa Nairobi mtapata yenu asante sana. Haya tena gasi. Yeah.
kwayu na kwayu. Jam dan